Glory to Jesus, glory to Jesus. Hallelujah. Na kualika tena tupate kusifu Mungu pamoja na kumuabudu sababu yeye ndiye tu anastahili kupokea sifa na heshima ndani ya maisha yetu. Anachofanya, anaendelea kufanya kila siku. Alitenda jana, anatenda leo na kesho atatenda. Basi kwa pamoja tumshangilie sababu anastahili. Hallelujah, hallelujah. Shangilia Yesu mahali pote ulipo, shangilia Yesu. Usizuiwe na mtu, shangilia Bwana mahali pote ulipo. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory to you Jesus. Oh. Bwana wa majeshi leo twakuinua. Bwana wa majeshi leo twakuinua. Wasaili sifa heshima utukufu. Wasaili sifa heshima utukufu. Bwana. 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 Everybody sing say Bwana. Bwana wa majeshi leo twakuinua. Bwana wa majeshi leo twakuinua. Wasaili sifa heshima utukufu. Wasaili sifa heshima utukufu. Bwana. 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 Yes. I can see Bwana. Bwana wa majeshi leo twakuinua. Inua Yesu mahali pote ulipo. Bwana wa majeshi leo twakuinua. Wasaili sifa heshima utukufu. Wasaili sifa heshima utukufu. Bwana. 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 Inua mikono yako juu. Hallelujah.
reasons to praise him. Hallelujah. Well, from wherever you are, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Praise him. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Unajua kila anaendelea kufanya kwa maisha yako. Anaendelea kukulinda wewe na jamii yako kila siku. Mwambie tena, oh Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ai Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ai Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yanayofanya yanapita kilisamu wewe wa milele. Oh Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ai Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ale Yesu wa uzima wa milele. Yesu wa uzima wa milele. Yesu wa uzima wa milele. Yesu wa milele. Yesu wangu wa uzima wa milele. Yesu wa milele. Yesu wangu wa uzima wa milele. Yesu wa milele. Yesu wa uzima wa milele. Emmanuel, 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 Emmanuel.
Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for your presence, God. Thank you because you are with us, my God. From wherever you are, just open your mouth and speak to Him. Lift up your hand and say that, Lord, you are worthy. Praise Him and worship His holy name. Praise Him and adore His holy name. He's worthy to be praised. He's worthy to be worshipped. Receive all the praise, Jesus. Receive all the honor. Receive all the adoration from our hearts, God. We are here not because of any other business, but we are here to praise you. We are here to worship you. We are here to exalt your name. We are here to lift you high. We are here to confess that you are worthy. We are here to nullify every demonic plan. We are here to nullify every demonic plan. My Father, have your way in this service again. Jehovah, have your way in this service again. Papa, have your way in this service again. Jehovah, have your way in this service again. The leading of the valley, have your way. The bright and morning star, have your way. The leading of the valley, have your way. My Father, my God. Daniyako to the future. Daniyako to the future, yes. Have your way. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Jesus. You have done me well. Yes, Lord. You have done me well, Jesus. Yes, Lord. You have done me well. Yes, Jesus. You have done me well. You have done me well. Can somebody worship Him from wherever you are? You have done me well. Yes, Lord. You have done me well. Yes, Jesus. You have done me well. Jesus. Say.
we say, Jesus, there is no me without you. Jesus, Yahweh. Jesus, Yahweh. Jesus. My life without you is nothing, Jesus. I am nothing without you. Yes, Lord. Yes, Lord. Yahweh. Yahweh, say, Jesus, there is no me without you. Jesus, there is no me without you. Yahweh, Yahweh. To you this service. Everlasting God. There is a miracle to you in this service again. Asifiwe sana. Tunasema asante kwa neema ya upekee ambao Mungu ametupea tena siku ya leo. Tunasema asante kwa vipindi ambavyo bado vimeshapita tayari, na huu ni muda mzuri ambapo hatutakawia, tutaenda mara moja ili kwamba tusikize maneno ya Mungu, tusikie ni nini ambayo Mungu ameandaa juu ya maisha yetu siku ya leo. Mahali pote pale ambapo unapotufuata, jiandae ili kwamba Mungu akuhudumie siku ya leo. Na kwa siku ya leo tunakuwa na mwalimu mhubiri mgeni
ambaye Bwana ameleta kwetu naye si mwingine bali ni Pastor Eric Mbilizi kutoka Kongo ambaye atatuhudumia leo na ni moja wa watumishi wa Mungu ambao wanahudumia katika kanisa ya Sepak Carmel. Hiyo ni kanisa ambayo inapatikana DRC Congo. Sasa utajiunga pamoja na mimi, uinue mikono yako miwili juu, ushangilie Bwana tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu mara moja hapa. Karibu Baba na Mungu akutumie. Karibu sana. Tunashukuru sana. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametusaidia kuwa na siku njema ili tugawanye neno la Mungu pamoja. Tukiwa tumeleta shukrani zetu kwa mchungaji na mapastors wote pamoja na kanisa na watumishi wote ili kutupa fursa kuwa mbele ya taifa la Mungu tukizungumza neno lake pamoja na kugawanya mkate wa uzima kama vile Bwana ameikusudia. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunahitaji tusome neno la Mungu mara moja katika maandiko matakatifu yani Biblia. Tukiona katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 26 tunaanza kwa mstari wake wa 12 hadi tunakwenda mpaka 23. Tunasoma kirefu hapo. Mwanzo 26 mlango wake, tuone mstari wa 12 tunakwenda hadi 23. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, naye akapata kwa mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilistini wakamhusudu, na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Abraham babaye, Wafilistini walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, uondoke kwetu maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akaondoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba kwa siku ya Abrahamu babaye, maana wale Wafilistini walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Abrahamu. Naye akaviita kwa majina kufuatana na majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo Isaka akaita jina lake kisima hiki Eseki, kwa sababu waligombana juu yake. Wakachimba kisima kingine, wakagombana pia juu yacho, akaita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombana juu yake. Ndipo akaita jina lake Rehoboti, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Amen. Tumesoma kirefu na tunahitaji kuzungumzia neno lenye kichwa isemayo, namna gani Mkristo anahitajika kuitumikia haki yake.
Kama wa Kristo, tunahitaji kujua haki zetu mizipi. Lakini zaidi tunahitaji kujua kutumika nini inayotubidi kufanya ili kwamba tufikie kiwango ambacho tunaona zile haki zinakuwa maisha ambayo tunayaishi katika maisha yetu ya Ukristo hapa duniani. Haki ni kitu gani? Haki ni kila kile ambacho unapodhaliwa unajikuta kimetayarishwa kwa ajili yako. Haki ni kila kile ambacho unachostahili kupewa hata pasipo kuleta negotiation fulani, unaistahili kuipata maana ni haki yako. Na tunapozaliwa tunakuwa na haki za kuzaliwa katika familia kama wana wa wazazi. Yale yaliyo kwa mikono ya wazazi tuna haki kama watoto wa nyumbani, kula chakula, tuna haki ya kuvikwa, tuna haki ya kuhudumiwa, wakati wa magonjwa tunatibiwa, wakati tunakuwa watu wazima tunapelekwa shule, wakati tunakuwa na haja mbalimbali tuna haki ya kutendewa kwa wazazi wetu, maana tumezaliwa na haki hiyo kama wana wa nyumbani. Na sisi pia kama wana wa Mungu tunapomwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunafanyika warithi wa Mungu, wale waridhio pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunapofanyika warithi, waridhio pamoja na Kristo, mara moja tunarithi haki ya wana wa Mungu. Alafu tunapokuwa wana wa Mungu, ahadi zote zinazojaa katika Biblia, yani maandiko matakatifu, tunakuwa mara moja kwa njia ya Yesu Kristo tunafanyika warithi na tunakuwa na haki. Na miongoni mwa hizo haki, niseme mfano moja, tuna haki ya kurithi ufalme wa mbinguni. Maana Kristo anasema ya kwamba ninakwenda kuwaandalia makao, na mahali mimi nitakapokuwa ndipo na nyinyi mtakuwepo. Yani kuingia mbingu ni haki yetu kama wa Kristo. Isitoshe kujua kwamba tuna haki ya kuingia mbingu, zaidi ya kujua haki yetu ni kuingia mbingu, lakini kama wana wa Mungu yatubidi sasa kufahamu na kuelewa, pia kutambua inatubidi, imetupasa kufanya namna gani, inatupasa kutembea namna gani kama wa Kristo, ili tufikie hiyo haki ambayo tumeahidiwa ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Maana wako wale ambao waliahidiwa mbingu lakini mbingu hawafiki. Si kwa sababu mbingu haipo, ipo, ahadi ipo, lakini hawafiki maana hawakujua sababu, hawakutambua, hawakuelewa liwapasalo kufanya. Bwana Yesu atusaidie. Niongee mfano mmoja ili kwamba niendelee. Mfano wa pili ni kama Biblia inaandika mtafanyika kuwa vichwa wala si mkia. Wale waliaminio jina la Bwana watafanyika kuwa kichwa lakini si mkia. Alafu zaidi ya kujua kama tumeaibiwa, tutafanyika kuwa kichwa, haitoshi kujua kwamba utafanyika kichwa, lakini yatosha kujua kwamba utafanyika kichwa, ila zaidi kujifunza utatembeaje, nini ikupasayo ili kwamba kichwa chako kionekane ya kwamba kinafikiri, kinatumika kama kichwa na kinastahili mzigo wa kichwa. Maana kuna vichwa vingine ambavyo ukivisoma unakuta ya kwamba vichwa ambavyo vinakaa juu ya mwili kama kiungo cha juu, lakini madaraka na uwezo wa kichwa havina, maana havikujifunza liwapasalo kama vichwa. Bwana asifiwe. Hapo ndipo tunaelekea kusoma maandiko haya ambayo tumeyasoma. Biblia inatupasha habari za mtumishi wa Mungu anayeitwa Isaka mwana wa Abraham, mtoto wa ahadi mdhaliwa, ambaye amedhaliwa katika mpango wa Mungu kutoka viuno vya Abraham kupitia tumbo la mama yetu Sara aliyemzaa mwana wa ahadi. Abraham amezaliwa na kuitwa na Mungu akamwaahidi uzao, sitaki nikae hapo. Na baada ya kupata ule uzao alimzaa Ishmaeli kwa muda wa kwanza kinyume na mapenzi ya Mungu.
Lakini Mungu kasema ya kwamba siye yule niliyekuahidi, maana tumboni mwa Sara mke wako lazima mtatoka mzaliwa atakayerizi mali, atakayekurizi wewe Abraham. Ilipofika wakati ambapo amezaliwa huyu mwana wa ahadi anayeitwa Isaka, Biblia inafasiria, Biblia inaeleza, Biblia inafafanua ya kwamba Isaka akawa mwana aliyependwa na Mungu, aliyependwa pia na Abrahamu, maana juu yake kulikuweko ile haki ya urithi. Kwa kwenda haraka, ilipofika wakati ambapo baba yake Abrahamu anakufa, Isaka tunaposoma andiko hili hakurizika yeye na kujua tu ya kwamba yeye ni mrithi wa Abrahamu mtumishi wa Mungu, lakini ninampenda huyu Isaka maana alijifunza limpasalo, alijifunza kutembea katika njia ya Abrahamu baba yake, alijifunza kufanyia ile haki kazi. Alikuwa na haki yote ya urithi, na ile mali ya Abrahamu ilikuwa ni mali yake kisha kufa kwa wazazi wake, kwa wazazi wake mwenyewe alikuwa na haki. Lakini haikutosha kwamba atakaa akingoja haki yake imjilie, lakini mara yeye kapiga hatua ili kuelekea kuifikia haki yake. Na hii ndio tatizo ambayo Wakristo wengi wanakuwa nayo. Tunabaki tukimlilia Mungu, tunabaki tukimwomba Mungu, tunabaki tukimtafuta Mungu, tukifikiri ya kwamba haki tuliyopewa na Mungu ama haki tuliyoahidiwa na Mungu yenyewe ni kana kwamba itakuja kwa mahali tulipo. Haki ipo, ahadi zipo, lakini ni kwetu sisi kutoka mahali tulipo kupiga hatua kuelekea zile ahadi, kuelekea mwendo wa kwenda mahali palipo hiyo haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Abrahamu akafa. Na wakati Abrahamu anakufa, mali yake yote yakawa mikononi mwa Isaka mwanawe. Lakini hapa tunaposoma, Isaka anakaa katika nchi ya Wafilistini, mahali baba yake alikuwa ameishi hapo awali. Na hapo alikuwa amechimba visima ambavyo vimewasaidia kunywesha wale yale mafugo yao, lakini vimewasaidia kuhudumia wale kundi, watu wote ambao walikuwa pamoja na yeye. Maana ni maeneo ya jangwa ambayo maji yamepatikana kwa shida. Yaani maisha pasipo maji haiwezekani. Hii ilikuwa mojawapo ya sehemu ya kuruhusu maisha kuenda vizuri, maana pasipo maji maisha hayaendelee vizuri. Isaka, Biblia inasema mwaka ule akapanda mbegu katika udongo, yaani shamba. Jambo la kwanza Isaka alifanya, hakujali kujua ya kwamba kuna ahadi ambazo Mungu alimpea baba yangu Ibrahim, lakini alijifunza mara moja limpasalo kufanya. Na jambo la kwanza alilofanya ni kwamba ameingia katika kazi aliyoifanya baba yake, akawa mlimaji, akapanda mbegu, akafanya kazi, akaishughulikia ile ahadi ambayo ilikuwa sasa begani mwake kutoka kwa baba yake. Ile ahadi ambayo Mungu amemwahidia Abraham ikawa sasa kwenye mabega ya Isaka, lakini hakukaa ili kwamba ahadi ishuke mtimilikie, lakini ni yeye alienda, alipiga hatua ya kusonga kwenda mbele ili kwamba afikie zile ahadi. Biblia inasema alipopanda mbegu siku ile, kwa mwaka ule akavuna. Maandiko inasema akavuna mamia, akavuna zaidi kiasi ya kwamba akawa kama tajiri katika nchi ile. Ni nchi ya kigeni, ni nchi ya mapito, ni nchi ambayo alienda ukimbidini, lakini sababu alijifunza kufanya kazi, sababu alijifunza kutumikia hiyo haki yake, ikawa mara moja anaanza kuonekana ya kwamba anakuwa mtu hodari, anakuwa mtu mwenye baraka, mwenye mafanikio, maana amejifunza kuitumikia ile haki yake. Zaidi ya hapo, mfalme wa Filistini aliyeitwa Abimeleki akamtazama Isaka, akamwona kwamba Isaka amefanyikiwa, Isaka amebarikiwa, Isaka ameinuliwa, anakuwa tajiri wa kondoo, anakuwa tajiri wa ng'ombe, anakuwa tajiri wa mafugo ya kila aina, lakini pia shamba zake, mashamba yake yanazaa mengi. Maana Isaka
amejifunza kutumika, amejifunza kama mwana aliyerithi, lakini kajitahidi kujua limpasalo kufanya. Biblia inasema ya kwamba walipomuona ameinuka, walipomuona ameendelea, walipomuona amebarikiwa, alafu pakatumuka mambo, kitu kimekitokezwa kama vile wivu. Biblia ya Kiswahili hiki kinasema wakamhusudu, wakawa na wivu juu ya Isaka, maana ameonekana amebarikiwa, tena amebarikiwa kuliko hata wenyeji wa nchi mahali alipokuwa. Hata mfalme alipomuona akaona ya kwamba kijana huyu anakuja kama mbegu iliyopandwa penye udongo nzuri. Sasa tunajua akiendelea hivi, huyu ana uwezo hata kututawala. Ndipo Biblia inasema mfalme akamwendea Isaka, akamwambia Isaka, nimekuona wewe ni kama umebarikiwa, tena una nguvu zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo tuna hofu ya kwamba ukikaa katikati yetu utakuwa mwenye nguvu kuliko sisi, utakuwa umebarikiwa kuliko sisi, utakuwa umeinuliwa kuliko sisi, utakuwa umefanyikiwa kuliko sisi, utakuwa na hodari pia kuliko sisi. Kwa hiyo tunakuhitaji, tunakusii, toka katikati yetu, nenda mahali pengine, maana wewe ni ngumu, wewe ni mtu mguvu, mtu hodari kuliko sisi. Jamani ndugu zangu, wakati tunajifunza litupasalo kufanya kwa zile kazi za mikono yetu, kwa ule mwendo wetu wa nguvu tunayotumia, Mungu yuko tayari kuweka mikono yake ya baraka juu ya kile ukifanyacho. Isitoshe tu kwako wewe kujua iliyo haki yako ni ipi, lakini jifunze likupasalo kufanya ili kwamba ufikie ile haki kwa wakati ambayo Mungu amekutendea. Usipojua likupasalo kufanya, ahadi zinabaki hapo hapo, haki inabaki hapo hapo, lakini hutaipata, hutaiishi, si kwa sababu Mungu hakutaka, lakini kwa sababu wewe hukujua likupasalo kufanya. Na wako Wakristo wengi ambao wamekariri maombi ya misamiati inayotoka katika Biblia. Mungu umesema takuwa hiki, Mungu ulisema takuwa vichwa wala simkia, Mungu ulisema mahali tutakapokwenda miguu yetu ikanyaga mahali patakuwa mahali petu, Mungu ulisema, Mungu ulisema. Zaidi ya Mungu kusema, jifunze wewe kama Mkristo likupasalo kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Niongee kitu kingine. Biblia inasema Yesu mwenyewe ametangaza, njoni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Sikia neno hili vizuri, njoni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Yani tuna haki tukiingia, tayari ni ahadi ambayo inasimama. Ukimwendea Yesu mara moja, una haki ya kupumzishwa mizigo ulio nayo. Lakini ili kwamba upumzishwe, lazima uchukue uamuzi, upige hatua ya kumwendea Mwenyezi Mungu. Maana inasema njoni, yani kama haufanye njoni, kama haumwendee, unabaki na mzigo wako, si kwa sababu yeye hakutaka kukupumzisha, lakini sababu wewe haujapiga hatua. Amesema piga hatua, njoni, mnapokuja ndipo mtapumzishwa. Kama hukuenda haupumzishwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu pumziko lipo, kwa Yesu pumziko ni hai, kwa Yesu pumziko ni ukweli na ni uhakika. Lakini ili kwamba ufikie ile pumziko, lazima ufanye ile hatua ya kwanza, njoni. Bwana Yesu asifiwe tena. Alafu siku ile Isaka alipopanda mbegu zake na kuvuna, akaonewa wivu, maana ameona matunda mema, maana amepata mbegu nzuri, amepata mazao ya kazi aliyoifanya. Jamani, unapotumika, kila kazi ina mazao yake. Usihitaji kupata mazao ambayo bado haujafanyia kazi. Anza kwanza kufanyia kazi, baadaye mazao ya kazi yanakuja. Kila mtu aliyeajiriwa kazini haanzi kwanza kudai mshahara. Mshahara huja mwisho wa mwezi, lakini tarehe moja mpaka kwenda 30 kwanza unahitajika kufanya nini? Kazi. Baada ya tarehe 30 hiyo ndio unakuwa na haki ya mshahara. Kwa kila mfanyakazi mshahara ni haki yake, lakini ana mapashwa
ya kufanya kazi kwanza ili mshahara uje baadaye. Ni kama hivyo kwa kila Mkristo. Neema ya Mungu, mafanikio ya Mungu, baraka ya Mungu ni haki yetu. Lakini tunawajibika kwanza kuifanyia kazi. Baadaye. Baadaye haki inakuja. Pasipo mapashwa hakuna haki. Pasipo kutimiza shurti hakuna haki. Ni kama vile pasipo kutumikia mbingu, ingawaje mbingu zipo hauingii. Kwanza mbingu zipo, lakini utajifunza kuitumikia ili baadaye uingie. Haijalishi neema. Sijasahau mahubiri mafundisho ya neema. Neema ipo. Neema ipo, ni tulipewa kile ambacho hatukustahili. Lakini katika neema mimi na wewe tuna mapashwa ya kufanya ili tufikie kuishi katika zile ahadi zinazotokana na neema ya Mungu kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Isaka alipoinukiwa na mfalme Abimeleki, hakuwa na cha kuongea. Hakuwa na cha kufanya, maana alikuwa ni mgeni katika nchi ya kigeni. Alibidi atoke, maana amefukuzwa sasa. Baraka zake zimemfanya afukuzwe. Anaonekana kuwa hodari, anaonekana kuwa na nguvu. Na mfalme akasema ya kwamba yawezekana kuna maadui wanaweza kutujia. Wakaja wakajiunga na huyu mgeni aliye hapa, wakatupendua hapa, wakaturarua hapa. Kwa hiyo aondoke, aende mahali pengine. Isaka akatoka, akakwenda sehemu nyingine. Biblia inasema alipotoka pale katika mji, mahali alikuwa anakaa, mahali panaitwa Gerari, akaenda katika bonde fulani huko. Na huko mbele kwenye bonde hiyo, sasa anaingia maeneo ya jangwa kabisa. Biblia inasema wakawa na tatizo ya maji, maana walikuwa na mafugo mengi, walikuwa na kondoo, walikuwa na ng'ombe, walikuwa na ngamia, walikuwa na punda, walikuwa na mbuzi na kadhalika. Lakini pia walikuwa na wafanyakazi wengi, alikuwa pia na familia yake. Biblia inaonesha wazi ya kwamba wakawa na shida ya maji, ikambidi arudi mahali baba yake alipokuweza zamani akiishi, alipochimba visima kwa samaki. Fuate hapo msikilizaji mpenzi wangu. Biblia inaeleza ya kwamba vile visima vilikuwepo tangu wakati wa Abrahamu baba yake. Vile visima viliwahudumia, walikunywa maji kutoka hivi visima. Lakini sababu ya wivu, wakati Abrahamu alipokufa, Wafilistini wakaja wakavifunika. Sikia nikupatie neno fulani hapo. Kuna baraka tulizo nazo katika Yesu Kristo, lakini zimefunikwa na udongo wa dunia hii. Tuna mapashwa mimi na wewe ya kujifunza kuchimba visima ili tufikie maji, maana vimefunikwa. Na kule kuchimba visima ni kazi tulio na. Ilikuwa ni haki yake kurizi vile visima, lakini vimefunikwa. Hiyo haki yenyewe haimfanye kunywa maji. Ana haki, visima vipo, lakini vimefunikwa. Kilichompasa ni kuchimba upya. Bwana Yesu asifiwe. Hakumwendea mtu yeyote kana kwamba visima vyangu vimefunikwa, sasa nyinyi ni watu wasijui, wewe ni lawyer, wewe ni mtu fulani, uniendee huko serikalini ili unidaiye haki yangu, maana hawa Wafilistini wameviziba vifusi ambavyo vilikuwa vimechimbwa visima na sasa wanajaza udongo. Hakuenda kwa mtu yeyote, alijifunza yeye mwenyewe ni mpasalo kufanya. Biblia inasema akaanza kuchimba. Akachimba. Akachimba bondeni, akachimba muda mrefu, lakini Biblia inaonesha wazi ya kwamba baada ya kutumika, baada ya kuchimba visima akapata maji. Oh haleluya. Sikia, chimba visima, maji yapo. Neema ya Mungu ipo. Baraka zipo. Ahadi zipo, nazo ni hai. Lakini ili uzipate, jifunze kuchimba visima. Biblia inasema aombaye atapewa. Yaani kupewa kwa Mungu, tuna haki ya kupewa. Lakini kwanza mbele upewe lazima uombe. Yaani aombaye atapewa. Sio anayepewa ataomba. Kwanza ni kuomba, baadaye kupewa. Yaani kuomba ni shurti na kupewa ni haki. Bwana Yesu asifiwe. Abishaye atafunguliwa. Hata ukikaa mlangoni pasipo kubisha, walio ndani hawajui ya kwamba pana mtu mlangoni. Lazima utajifunza kuingia mlangoni, lakini hasa kubisha mlango ili kwamba uingie. Inaongeza, anayetafuta ndiye hupata. Haitoshi kuomba tu.
ili upate. Zaidi ya kuomba lakini tafuta. Na unapotafuta, katika kule kutafuta ndiko Mungu anaruhusu unapata, maana neema ya Mungu ipo kwa wale wanaojifunza diwapasalo kufanya. Isaka akapata maji kisima cha kwanza. Biblia inamaanisha, inasema kitu kimoja hapo. Alipokaa hapo akaelewa ya kwamba Mungu amemkumbuka. Hata kama alikuwa amefukuzwa mahali alikuwa amekaa, ameacha mashamba yake, ameacha mimea yake, ameacha nyumba mahali alikuwa anakaa, akafukuzwa akakwenda na sehemu ya mali, lakini mambo ya kutoka mashambani yote yamesalia, maana amefukuzwa. Lakini huko alikokwenda akakwenda na baraka. Sikia nikwambie, kuna kitu ambacho unaweza kunyanganywa, kuna kitu ambacho unaweza kuondoshewa, lakini kuna kingine hauwezi kuondoshewa. Ile iliyo haki yako unaweza ondoshewa vitu fulani, lakini baraka za Mungu ziko juu ya yule aliyeahidiwa hizo baraka. Na mahali pote anapokwenda akijifunza kuzitumikia vilivyo, zile baraka zitamfuata mahali aenda. Amen, amen. Anaanza kunywa maji, anajisikia anastarehe, anajisikia ameburudika, amejisikia anatulia mahali ambapo anakaa, maana amepata maji jangwani. Sasa anajisikia kama maisha yanaendelea. Anapokaa hapo, wachungaji wake, watumishi wake wanaenda mabondeni. Biblia inasema wanaenda kuchunga, wanaenda kuchunga mafugo yao, kuchunga kondoo, kuchunga ng'ombe, kuchunga na wale wengine mifugo waliokuwa nayo. Wakati wanakwenda huko, kumbe wachungaji wa Gerari, wachungaji wa kutoka huko kwa mfalme Abimeleki, wakaja nao kuchunga kwa maeneo yale yale ambayo Isaka amepata kisima cha maji. Sababu kulikuwa tatizo ya maji, wakaanza kupambana, wakaanza kugombana, wakaanza kelele, wakaanza shida ikatokea sababu ya kile kisima. Wachungaji wa mfalme wanasema ya kwamba maji haya ni yetu, kisima hiki ni chetu. Wachungaji wa Isaka pia wanasema kisima hiki ni chetu, maana ni sisi tumekichimba na baba yetu amekirizi kutoka kwa baba yake Abrahamu. Halafu maji ni yetu. Pakawa na mvutano katikati ya watumishi wa Isaka na watumishi wa mfalme Abimeleki, maana wamebambana. Hawa wanasema maji inapatikana kwenye udongo wetu, lakini wengine wanasema haya ni haki yetu, tumeirithi kwa baba yetu. Baada ya hapo mabishano kuinuka, ripoti ikaenda kwa mara moja kwa Isaka, akaambiwa ya kwamba wale watumishi wa mfalme Gerari, mfalme wa Wagerari, mfalme Abimeleki wa Wagerari ametuinukia kupitia watumishi wake, ya kwamba hata kile kisima ambacho tumekipata wanasema ni chao, na wanatuomba kutoka maeneo hili. Biblia inashuhudia ya kwamba Isaka alipoona mambo na uzito wake kadiri ilivyokuweko, akaamua kutoka, akawaachia kile kingine kisima ambacho kimepatikana kwa jasho yake, lakini yeye akaacha. Ninataka kusema hapa ndugu zangu, hakuna mahali Biblia inatuonyesha ya kwamba Isaka alirudi akaenda kumuomba Mungu kana kwamba Mungu amtetee, kana kwamba Mungu ampiganie, kana kwamba Mungu amshughulikie, maana haki yake imenyanyaswa. Alichokifanya yeye, ametoka amenyanganywa, akaelewa, akakwenda mahali pengine tena, akaenda kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kutumikia haki yako, maana kadiri unavyotumika zaidi unatumika, na ndivyo neema ya Mungu inaonekana dhahiri katika maisha yako. Unavyotumikia ile neema, na ndivyo baraka zinaonekana. Unavyoendelea kutumika, na ndivyo zile ahadi iliyo haki yako inaendelea kuonekana na kudhihirika katika maisha yako. Maandiko yanatuonesha wazi, akasema waacheni wachukue kisima. Walijaribu kung'ang'ana wale watumishi wake, lakini Isaka akasema maji haya muwape, maana inapatikana kwa udongo wao. Maji haya muwaachie wao, tusipoteze maisha ama uhai ama uzima sababu ya kisima cha maji. Bado tuna nguvu, bado tuna uwezo, bado tuna madaraka fulani ya kufanya, tuna uwezo ya kufanya kitu. Alafu waachieni maji, sisi tuende tena tufanye kazi. Wakristo, jifunzeni kujua kuacha vitu vimoja ambavyo vinang'ang'ana. Tokeni lakini enendeni mkaifanye kazi. Palipo kazi ndipo haki huonekana na kudhibitika. Bwana Yesu asifiwe. Kisima kile cha kwanza
akawaachia akasema jina lake Eseki. Hiki kisima ambacho amekiita Eseki, Eseki maana yake mabishano. Yani nimebambana na watu, nimebishana na watu, wakaninyanganya haki yangu. Si kwa sababu si haki yangu, lakini kwa sababu wana uwezo kuliko mimi. Alafu ninawaachia wao, mimi sitaki mabishano. Sitaki mabishano na watu. Ninahitaji kazi yangu initetee. Nataka niseme hivi kanisa. Acha Ukristo wa ufundi domo. Acha Ukristo wa maneno mengi. Acha Ukristo wa misamiati midomoni. Acha Ukristo wa kunena nena. Ingia katika Ukristo wa kazi. Maana ule ndio Ukristo hai unaofanya haki ya Mungu iwe urithi wako. Abarikiwa Yesu. Haitoshi kudaidai. Kuna watu wengine wanadai kiasi cha juu, lakini hata wanadai kwa maneno makali haiwape haki. Lakini kazi yako ikupee haki yako. Wewe kaa kimya, kazi yako ikutetee yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hii ni Ezeki. Mabishano, kisima cha mabishano. Akawaachia kile kisima cha vita, akakwenda zake. Alipoingia pande nyingine katika ile ile bonde, akachimba kisima tena. Biblia inasema akachimba kisima, akachimba tena, akachimba zaidi, akapata maji mengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, maji yapo, lakini kwako wewe ni kuchimba. Baraka zipo, neema ya Mungu ipo, ahadi zipo, urizi wetu upo, lakini ni kwako kujifunza kutembea kama mwana wa Abraham. Hakurizika na kujua yeye ni mwana wa ahadi. Hakurizika na kujua yeye ni mwana aliyekuwa na neema juu yake. Lakini amejitahidi kujua limpasalo kufanya ili angalau maisha yake yaendelee mbele. Huu ndio Ukristo ambao tunahitaji kwa wakati huu. Kapata kisima cha pili, akaanza kunywa maji. Watu wa Gerari wamebaki na mashamba yake, wamebaki na mazao ya shamba lake, wena nyumba yake imebaki huko. Kisima cha kwanza kimenyanganywa, ile Ezeki ama Ezeki, lakini anapata kisima cha pili. Baada ya siku chache, mfalme akapata habari ya kwamba Isaka tena amepata maji mengine. Isaka amefanya kazi na amechimba bondeni, tena amepata maji mengine. Maana yeye ni mrizi wa neema, yeye ni mrizi wa baraka. Zile haki ambazo zilikuwa kwake kutoka baba yake Abrahamu, alijifunza kuzifanyia kazi. Na hapo akapata kisima cha pili. Akaanza kunywa maji. Akaanza kunywa maji. Kuna Wakristo wengine ambao maombi yao ni kumdai Mungu baraka fulani au mafanikio waliokuwa nao miaka iliyopita. Sasa wanamdai Mungu yale yaliyopita. Mungu, nirudishie haki yangu. Mungu, nirudishie haki yangu. Nimenyang'anywa hivi. Nilikuwa na shamba ikanyang'anywa. Nilikuwa na nyumba ikanyang'anywa. Nilikuwa na gari ikaharibika. Nilikuwa na ndoa ikakufa. Nilikuwa na hiki. Mungu, nirudishie haki yangu. Ni vizuri kudai haki yako. Lakini ni vizuri kuangalia zaidi mbele. Yale yaliyoharibika yameharibika. Lakini mbele kuna baraka nyingine tena ni kubwa zaidi. Kwa hiyo Wakristo, ondoweni macho kwa vile vilivyopita. Mkiona yaliyopita, mtakuwa na maombi ya kumlaumu Mungu. Lakini mkiona yaliyo mbele, mtakuwa na nguvu za kututumilia na kutumikia mkiaendea yaliyo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kisima hiki pia wakaja wale watumishi wa Gerari. Wakabambana tena na watumishi wa Isaka. Vita ikaanza tena. Mabishano yakaanza tena. Mapambano yakakomaa. Vita ikapamba moto kati ya wale watumishi. Na ripoti kamuendea mara ingine, ikamuendea Isaka. Biblia inafasiria ya kwamba Isaka kaamua tena, akasema waacheni, wapeni maji hapa, sisi tuende zetu. Ukiangalia uamzi wa Isaka unaanza kuonekana kama ni ujinga. Maana itakuwaje wewe unafanya kazi lakini watu wengine ndio wanakuja kunyang'anya iliyo haki yako? Lakini Isaka alijua analolifanya. Hakuifanya kwa ujinga, si kwa upumbavu, lakini alijua ya kwamba wananyang'anya matunda, lakini bado nguvu ninazo na nitafanya kazi. Lakini matokeo ya ile nguvu naamini nitayao. Akawaachia kisima cha maji cha pili, akaondoka akaenda zake. Kisima hiki cha pili akakiita kwa jina la Sitna.
akasema maji haya yanaitwa sitina. Kisima cha kwanza kiliitwa eseki, maana yake mabishano. Kisima cha pili akakiita kwa jina la sitina, maana yake upinzani. Unajua kuna baraka zingine, kuna mafanikio mengine ambayo Mungu anakupa na mara inainua upinzani. Unawekwa kwenye ngazi fulani, kwenye daraka fulani, na kuwekwa kwako mahali pale kunainua upinzani. Ukiona upinzani unainuka, ukiona mabishano yanainuka, si wewe ndiye wa kwanza. Hata Isaka aliyekuwa mrithi wa Abrahamu aliyezungumza na Mungu, hata wakati wake pia mabishano yalikuwa, wakati wake pia yalikuwa upinzani ulikuwepo, lakini hata hivyo aling'ang'ana, alipiga vita ili kwamba azielekee neema katika maisha yake. Bwana asifiwe. Kawaachia kile kisima akaenda. Niende haraka nimalizie kusema ya kwamba alipofika kwa sehemu nyingine akachimba maji, kinakuwa kisima cha tatu. Na alipochimba maji hapo, anafanya kazi, anafanya kazi, akapata maji, maji mengine yakapatikana. Ndugu yangu, acha kujishughulisha na mambo yaliyopita, acha kujishughulisha na yale uliyokuwa nayo yakaharibika, acha kujishughulisha na nyumba ulizojenga zikaharibika, acha kujishughulisha na kazi ulizozifanya ukafukuzwa kazi. Wewe jifunze likupasalo kufanya leo, maana unachofanya leo ndicho kinasaidia maisha yako kesho. Kile kilichonyang'anywa hakikusaidia kitu leo, lakini kazi unayofanya leo inakusaidia leo na kukusaidia kwa maisha ya baadaye. Kakaa hapo anangoja maji, anakunywa maji, anakunywa maji ya kile kisima, anatulia. Alafu muda ukawa umepita, ile wakati ambapo alifikiria kwamba watakuja tena kumnyang'anya. Maana alikuwa amezoea, alikuwa mzoefu tayari wa kuelewa ya kwamba kila ninachokifanya nimenyang'anywa, maana siko mwenyeji wa nchi hii. Wenyeji wa nchi wanakuja wananinyang'anya hata iliyo haki yangu. Alafu akangoja ili kwamba waje kumnyang'anya tena kile kisima cha pili. Akaona ya kwamba mara hiyo muda unapita, wakati inaendelea, lakini kuja hawaji. Biblia inasema alipokaa hapo ndio akasema kisima hiki kitaitwa Rehoboti. Bwana Yesu asifiwe. Sema hapa pataitwa Rehoboti, maana nimenyang'anywa visima vya mwanzo. Sitina imekwenda, Ezeki imekwenda, lakini sasa hapa mahali ninafika, wale maadui zangu, wale wanyang'anyi wangu hawakuji kuninyang'anya tena. Hapa pataitwa Rehoboti. Rehoboti maana yake nafasi kubwa, eneo kubwa, mahali mtu anatulia, mahali mtu ananenepa, ananona, mahali mtu anakaa kwa utaratibu, kwa utulivu, pasipo makelele. Lakini kabla hajafikia hapo, ilimbidi kwanza atumike. Alafu anasema na sisi tutaenea, tutatulia, maana Bwana ametupa nafasi katika nchi. Haleluya, haleluya. Wapendwa katika Kristo, sikia nikwambie, kazi yako itakupea nafasi. Wewe fanya kazi. Hata umeitwa na Mungu hapa kanisani, usije kama Mkristo wa kuongea, usiwe Mkristo fundi wa maneno, lakini kuja Mkristo ajuae limpasalo kufanya. Kazi yako ndiyo itakutetea. Hata wanakutaka, hata wasikutake, hata wanakupenda au wasikupende, hawatakupenda sababu unastahili, watakupenda sababu kuna kazi hai iliyo ndani yako. Na palipo kazi pana mazao, na palipo mazao watu hujiunga. Abarikiwe Yesu. Anasema tutaenea. Bwana ametupa nafasi, Bwana ametupanua, Bwana ametuongeza. Mahali tulipokuwa tulifukuzwa, mahali tulipokuwa tumenyang'anywa, mahali tulipokuwa tumehamakiwa, lakini hapa tumetulia. Ngoja maisha, ili kwamba utulie, lazima kazi ndio ikufikishe hapo. Maswali yangu ni haya: kama Isaka angevunjika moyo wakati bado alikuwa kwa kisima cha kwanza, angeonaje kisima cha pili? Kama angevunjika moyo kwa kisima cha pili, angeonaje Rehoboti, namna gani kisima cha tatu? Lazima kuna vita vingine ambavyo vinakuja kukung'oa na kukuondoa mahali ulipo, ili uelekee mahali palipo juu kuliko pale unapokaa. Alafu uking'ang'ana, ukizidi kubaki hapo, vita vinainuka ili kwamba uondolewe kwa nguvu.
si kwa sababu ulifanya makosa, si kwa sababu ya zambi, lakini kuna mahali Mungu anakupeleka akikupush, akikusukuma kupita hivi. Bwana Yesu asifiwe. Isaka anaangalia na kaa hapo. Anasema Bwana ametupa nafasi. Hallelujah. Hallelujah. Bwana ametupa nafasi. Sikia. Haya ni maneno ya mtu ambaye anatulia sasa. Haya ni maneno ya mtu ambaye ameshashiba vita, mtu ambaye ameshiba mapigano, mtu ambaye ameshiba mapambano, mtu ambaye ameinukiwa, lakini sasa Mungu anampatia maeneo ambayo atatulia. Ili kwamba afike hapo, kilichomsaidia ni yeye alijifunza limpasalo kufanya. Wa Kristo, sikia niwaambie, hapana kukaa wa Kristo dhaifu, hapana kukaa wa Kristo hafifu mahali gafi. Inahitajika ya kwamba tuwe wa Kristo hai, wenye nguvu, wenye uhodari, wenye uwezo wa kufanya kazi. Na Bwana anataka kuone katika uhai wa roho ukimtumikia usiku na mchana. Hallelujah. Haijalishi mazingira, haijalishi wakati, haijalishi muda, haijalishi maeneo unakopatikana. Hata kama kuna vita, papo hapo pia pana neema ya Mungu. Wewe ngangana, wewe tumika kwa nguvu, hata ni katika mazingira mazito, lakini jitahidi kufanya kazi, maana katika hiyo mnafichwa neema, mnafichwa baraka, na itasihirisha makuu yako baadaye. Isaka ametulia. Isaka amenyenyekea. Isaka anakunywa maji pasipo vita. Lakini hata kama anakaa hapo, vita viliinuka miaka iliyopita. Vita viliinuka siku zilizopita. Vita viliinuka, na mengine amenyang'anywa, na mengine amefukuzwa, na hata iliyokuwa haki yake amenyang'anywa, si kwa sababu hakufaa, lakini hiyo vita ilimsaidia aende mpaka mahali ambapo atatulia. Kuna mapambano mengine ambayo tunayoyapitia kama Wakristo, si kwa sababu Mungu hatupendi, si kwa sababu Mungu hana baraka kwetu, si kwa sababu Mungu ametuacha, lakini kwa sababu anapitia hiyo ili kwamba itusogeze mahali pengine. Yawezekana kwamba Isaka angebaki katika mji wa Gerari, hangeweza kuona visima hivi, na uwezo wa kurudi kwenye visima hivyo hangevipata tena, maana alikuwa amestarehe mahali fulani na ametulia. Lakini vilivyomsaidia kupata vile visima ni ile vita ambayo imeinuka kwa maisha yake kumpitia huyu mfalme Abimeleki wa Wagerari kwa Wafilistini. Kwa hiyo Wakristo, msione kwamba kila vita inayowajia ni kana kwamba kuna pepo, ni kana kwamba kuna vingine vita Mungu anaruhusu viwajilie ili kwamba vikungoe mahali fulani na vikupeleke mahali fulani. Kumbe mahali ulipo ni kiwango cha chini, alafu kwa kukupush kwa vita hivyo vinakupeleka mahali utaona kuinuliwa kwa juu sana. Lakini kwako ni kujifunza kujua likupasalo kufanya. Najua taendelea na somo letu kwa wakati mwingine utakaofika kadiri Mungu anatusaidia. Lakini jioni ya leo, siku ya leo, mpendwa katika Kristo, nataka nikwambie ya kwamba Mungu anataka akuone katika kazi. Haijalishi mazingira, anakutaka wewe Mkristo hai. Haijalishi wakati ni ngumu, haijalishi wakati wa COVID, Mungu anakutaka akuone katika kazi. Hata ni katika mapambano, wewe endelea, maana kazi yako ndio itakutetea mbele za Mungu. Hata wale maadui zako watakuheshimu wakijua ya kwamba una Mungu, wanapoona mazao ya kazi yako. Haleluya. Mbingu tunakwenda, lakini watakaoingia mbingu ni wale waliojifunza kutumikia mbingu. Neema ya Mungu ipo, baraka za Mungu sipo, lakini watakaoingia wakiona zile baraka ni waliojifunza liwapasalo kufanya kwa ajili ya zile baraka. Nimalizie kuongea. Tumesema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba utafanyika kichwa wala si mkia. Alafu kwa nini watu wengi wote wafanyike vichwa? Ni ahadi, ni neno la Mungu, ni Biblia takatifu. Mungu anasema utafanyika kichwa wala si mkia. Lakini je, ni wote ndio wanaishi kama vichwa? Ni wote ndio wanaishi maisha ya kichwa? Sivyo. Yaani kuna wakati mwingine mtu anadai haki ya kuwa kichwa, lakini hajifunzi kutembea kama kichwa, hajifunzi kutumika kama kichwa. Sikia, kichwa ni kiungo cha juu cha mwili ambacho kinaongoza mwili mzima. Hata nyumbani Biblia inasema baba ni kichwa cha nyumba, naye ana uwezo ya kuheshimiwa, ana haki ya kuheshimiwa. Lakini sikia nikwambie,
hakupewa tu haki ya kuheshimiwa ule mwana baba, amepewa pia mapashwa ya kumpenda mke wake. Yani ukitaka kuheshimiwa penda. Maana Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu. Unapompenda mke wako na unafanyia ule upendo wako kazi, sio kwako kudai kuheshimiwa. Kuheshimiwa utaheshimiwa tu kwa kawaida, utaheshimiwa mara moja, maana ulijifunza likupasalo kufanya. Kwa kichwa ndiko kunapatikana macho, na macho ndio inaona yaliyo mbele ili kuongoza mwili wote mzima. Alafu si kwamba kuwa tu kichwa, lakini uwe na macho ya kuona. Ukiwa kichwa uwe na kinywa cha kusema kutetea mwili mzima. Ukiwa kichwa uwe na masikio ya kusikia yale yanayokuja na kusaidia kuokoa maisha ya mwili mzima. Ukiwa kichwa wewe ujifunze kuwa na viungo vya harufu, yani pua inayonusa harufu mbaya na nzuri, na kuchagua njia nzuri mahali utapita, ili kwamba mwili wote ufanye nini? Unusurike. Yani kichwa si kuwa juu tu, lakini kichwa ni kazi. Usihitaji kuchukua mzigo wa kichwa na bado kichwa chako hakijafungwa. Jifunze kwanza kuandaa kichwa chako kiwe kama kichwa kinachostahili, ili uchukue mzigo wa kichwa baada ya kuwa na nguvu ambazo zitafaulu mzigo wa kichwa. Maana ukichukua mzigo wa kichwa na kichwa chako ni kidhaifu, ule mzigo wa kichwa unaponda kichwa chako. Lakini kichwa chenye nguvu ya kichwa kinachukua mzigo wa kichwa na kinatembea na mzigo huo, sababu kichwa kinafungwa. Alafu jua baraka zako ni mzigo, lakini unahitajika kujifunza likupasalo kufanya, ili kwamba neema ya Mungu itakapokuja ikae juu yako na uone utukufu wa Mungu. Mungu atubariki na abariki neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, hili ndilo neno ambalo umetaka tulizungumzie kwa siku ya leo. Hili ndilo neno umetuma kwa kanisa lako, ya kwamba tujifunze kuitumikia haki. Ni kweli tuna haki ya kuinuliwa na wewe. Ni kweli tuna haki ya kubarikiwa na wewe. Ni kweli hata mji mtakatifu, yaani mbingu, ni haki yetu sisi kuingia. Lakini tunahitaji tukiwa hapa ulimwenguni utufunze, utujulishe, utusaidie na kutuwezesha litupasalo kufanya, ili kwamba tufikie kile ambacho umeahidi. Yaani kuna wengi ambao tumeshindwa kuona kiwango cha neema ya baraka pia ambayo umeandaa kwa maisha yetu. Si kwa sababu Mungu hakukusudia kutubariki, lakini kumbe tumeshindwa kujua litupasalo kufanya. Kwa hiyo Bwana, ninahitaji Roho wako Mtakatifu atufunze maisha, atufunze kutumika, atufunze kukungangana, hata ni katika maisha mazito tujitahidi kutembea katika neema yako, ili kwamba tuone utendaji kazi wako. Umsaidie huyu mama, umsaidie huyu baba, umsaidie msichana huyu, umsaidie mvulana huyu, ili kwamba hata leo tangu sasa ajifunze Ukristo ule ambao unamfafanulia kujua ni mpasalo kufanya, ili kwamba aifikie haki yake. Neema yako tunaiomba na kubariki kanisa lote nzima, katika jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki.